Nguvu sio kutaka tu pesa au kuwa na wengi followers kwenye Twitter. Piga zuri sura au chuchu saa sita. Itikisa ye maarufu si amini kabisa. Heshima yake ndoa mama kizaa chema japo jamaa aliyemoa. Hilo kwake ajaliona, alimchukulia poa poa. Anatamani akitaka pona akikohoa, hadi watoto namba anasoma. Alishamkataza maswala ya ujasiri ya mali kisa wevu. Sikuizi mwanamke usaka mali, changamoto ndani ya nyumba akazigeuza kuwa fursa. Hakujumba wengine hakusubiri apate ruksa, aka take over majukumu kadhaa ya baba kama kulipa ada. Viviki mafungu saba akajifunza nini asset, nini durability, financial statement, ndani kuna liability. Losses are profit, it increases, so increases. Selling man as a cost to sell, you get the loss. Akajifunza jinsi ya kuongeza worth the business. First in, first out, equal to loss, less cash in the flow. Serikali inapata kodi, anajivunia, anajenga nchi yake. Mama lara, kupa thamani, na kuombea domo.